Tata wa bika. Umefika ama unaenda ukuje? Unakuja. Oh. Kiburi haitapanda saa hii. Ngojeeni masaa ya vloggers. So watu wangu Kasolo washafika. So guys, Kasolo ashafika, as you can see. Kila mambo iko salama sana. Mama Africa ni huyo hapo. Roba. Watu ni wengi. Sawa, thank you. Paparazzi. Guys, as you can see, nimeweka vitambaa mpaka kwa njia. I told you I'm a popular. I am a celebrity. Na kiburi yangu iko high. Kasolo leo kitu inaonekana ni kubwa sana. Honor of God, rather this. Kiburi si kubwa maana ukubwa wangu tu. Unajua ile inasema kwamba Mungu anafanya God makes things right at the right time. Huu ndio wakati Mungu amefanya things to be right. Sure. I am blessed. I am blessed. Unaona ile gari imeleta na kutoka wapi? Nimeiona. Nimeona hapa blessed. Ni gari kubwa. UN. Blessed, I'm favored. Na wageni tunatarajia ni kama kina nani? People like Syria, machozi haya masi anakuja. Wangu we expecting Boni Musambi. Communication manager wa State House. Yeah. We are expecting Sobua Mwele. We are expecting so many presenters, journalists. We are expecting so many people. Kuna mtu kidogo tumesikia Pastanganga. Pastanganga, he was to come, lakini ako US, unless I'm the travel receiver. But alikuwa ameniambia kwa US, lakini zawadi yake ametuma na ameniambia analipenda sana. Hapo kuna watu wakubwa, kuna bishops, since I'm
mahari ninaoa mtoto wa bishop. Oh. Okay, Kasolo nikipuliza tofauti ya hii harusi yako na za watu wengine ni hey, ragados. Hii ni harusi ya mtoto wa Mungu. Hiyo ndio tofauti kubwa. Hii ni harusi ya mtoto wa Mungu. Unaona? Na kisi tofauti nyingine, hii ni harusi ya mtu ambaye hakutoa mimba, anakuja kudanganya kanisani ya kwamba bibi yangu ni bikira. Hatujailala na yeye. Hii ni harusi ambayo nilizaa mtoto na mtoto amekuwa mrembo, ndio ataniingiza mtaona mambo ya shine. Sisi hatukutoa mimba ndio tukuje kuambia we have a holy wedding. No. Sisi tulizaa maana Mungu alitusaidia na mtoto. Wengine wametoa mimba na wakati wa harusi wanasema we are holy. Hatujaifanya anything. Sisi tushaifanya na Mungu akatubariki na mtoto mzuri. Sasa mngoja watoto wazuri kama hii shine sasa. Na suti kama hii imetoka. Itakuwa napakua watoto kama chakula. Kumaanisha kila mwaka tu expect mtoto mtoto. Expect mtoto mrembo. Hata mwaka huu mtapata mtoto by the grace of God. Wow. Bwana asifiwe. Amina. So, my manager anakataa interviews. Anakataa. Kidogo. Wacha nimuibe kidogo. Nimuibe kidogo. Roba. Sababu kuna mambo mbili anafaa kusign. Okay. Anafaa kusign signature. So amekatisha leo anaolewa. Anaolewa. Si kwanza atuambie tu suti imetoka wapi? Na imegharimu pesa ngapi kidogo Roba? Atuambia. Kidogo acha aseme tu Roba. Anafaa kusign. Okay. Tunaenda tu. So ni bride ama ni bridegroom? Bridegroom ashafika. Bwana Stephen mwenyewe. Ndeke ya mudanga. Ndeke ya mudanga ndio huyu. You get in and sign. So hii ndo gari imebeba. You are going. Hii ndo gari imebeba Kasolo hiyo. Mwebeba na UN.